naumiwa napewa kesi za ajabu ajabu kisa akili zako za kipumbavu. Wewe mtu mzima unaenda kuongea kwa shemeji kule kwa mimi natembea na dadake. Wewe mtu mzima unakuwa kama unajitambui bwana mpumbavu ni. Kwani uongo? Wenda huko. Uongo tu wende ukamwambie. Mbona unakuwa kama una kiti? Au unadhani nani siri zenyewe? Kwani habari zako huko? Mtu mzima. Mbona kwenye vitu vyako uongei? Wewe ni kakaangu ndio lakini nakuheshimu ujinga wako unazidi kuwa mwingi mno bwana. Yaani mioyo ya watu humu watu utapata tabu hata huyu jirani tu mwingine naye amelia miwa mpaka imeisha. Sasa wewe kwenye mio unahusika nini kwenye mio? Eh? Wewe jitu zima unakuwa kama hauna. Sasa mio huyu hivi wewe? Mpaka umwambie mimi nimeba mio. Kwa mio huyu hivi? Acha ujinga wewe. Hapo nani ile penye mio pale amelia mpaka vya kutosha. Majirani nao wenyewe wamelia. Nitakwambia. Mesta kuongea na mtu wewe. Yaani umeiba kwa wewe. Wenda uko usichanganye. Unakuwa kama hauna kiti. Mimi naenda kunikera ndo unanizuru. Ninajua mnafikiri mnakuwa mnasikia. Mwage mnasema vizuri. Eh? Wewe shabali yako. Yaani uniibe miwa, hafu tena unimwage na maji. Hivi. Shabali yako. Unaona suru ni bora kujifungia ndani, sio? Sasa nasema hivi. Wewe unajifungia ndani na mlango wenyewe wewe unajua ni mlango mmoja tu. Wa kutokea ndo huu. Sasa nasema hivi. Mimi nitakaa mpaka jioni hapa. Mbavu kweli wewe. Uniibe miwa? Ah, si. Yana niibie miwa ni mwagie maji. Ah, hii zarau gani? Mbona zarau kubwa sana amenionyeshia hapo? Na ninasema hivi. Nitakaa hapa mpaka saa 12 jioni. Na uhakishaje chakula cha jioni unaniwekea? Sasa kwenye mboga huko sasa. Ole wako niwekee chumvi nyingi na mafuta. Ndio utanitambua mimi ni nani? Ah. Si.